الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا ولو كمفحص قطاع بنى الله له بيتا في الجنة. ما شاء الله. أولي نتونغيرا كبابايتو مليزويتو أستاذ آدم ابن أحمد عبد الله kuwa leo mzee wetu kwa mara nyingine tena unaufungua msikiti huu. Lakini pia ni wapongeze wadhamini wetu, wafadhili wetu waliosimamia jambo hili mpaka kufikia hapa ilipofikia. Ndugu yangu Ustadhi Saleh, ni zaidi ya mwezi mmoja akiniambia kwamba tayari na siku fulani tunafungua msikiti huu na kuendelea na kujenga misikiti mingine. Na kwa bahati nilikuwa sijapita na kusimama, nilikuwa ninapita juu juu. Saleh aliponipigia kwamba tushamaliza kujenga msikiti, moja ya masiku ililazimika nimwambie dereva apunguze mwendo nipate kuona vizuri. Na leo bifadhilillahi wa karami tumeingia ndani mwake. Sasa nianze na sisi ambao tunakabidhiwa leo hii msikiti. Katika jumla ya maneno upenda kusema katika jambo kama haya, ni kuenzi na kuthamini kizuri ulichofanyiwa. Sisi wana eneo hili kwa Sokota, jukumu letu tusimtese mzee wetu, mlezi wetu. Macho yake ni macho ya uzee, masikio yake ni masikio ya uzee, tembea yake ni tembea ya uzee, swali yake ni swali ya kizee. Basi sisi kama ilivyokuwa kawaida, mamba akizeeka sumu humwachia mwanawe. Lawama hazitakuja kwake kwa sababu aliyemuumba ndiye aliyetoa taarifa, wa man nu'ammirhu nunakisuhu fil khalq. Yeyote yule mtakayeona tumemrefushia maisha yake, tumempa umri mrefu, ujue tunamminyaminya. Ustadh Adam kwa mara ya mwisho mimi namuona anasoma Qur'ani ala mahara, kwa mara ya mwisho ni katika msiba wa Sheikh Muhiddin bin Ali wa Mkoyogoni. Mimi sijasema watu wote. Na alisoma surati Al-Anfal katika msiba wa Sheikh Muhiddin bin Ali. Leo hata tukimwekea milioni kumi, soma kama vile au nusu ya vile, atakufa. Hawezi. Wa man nu'ammirhu nunakisuhu fil khalq. Yeyote ambaye tutamtunukia umri mrefu, basi watu naminyaminya, tunampunguza katika hali za maumbile yake, katika hali za maumbile yake.
Hata ukimuona amekaa anaongea na mama wakicheka, wewe unaweza ukacheka, wenyewe wanaona wanafurahi, lakini utachukulia wanachekesha. Yaani ule umri wao wakicheka, wewe utaona wanachekesha, lakini wenyewe ndio wanacheka hivyo. Yaani Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoumba. Sasa alivyoumba sisi wanafunzi wake, sisi watoto zake, sisi wana eneo hili maamuma wake, tunatakiwa tuenzi kizuri hiki. Yule mwana falsafa aliyesema khamsatu mdhaia, niseme lile la mwisho, alisema khamsatu mdhaia, lile la mwisho ndo nalitaka. Mambo matano hayo yakifanywa yamekwenda patupu. La mwisho aliseme wa ni'matun uthirat ala man la yastahiqu biha. Katika matano ukiyafanya yanakuwa yamepotea, kwa lugha za vijana umepunwa. Zuri, neema ikapelekwa kwa mtu ambaye hastahiki kupewa neema hiyo. Ikafanywa zuri akapewa mtu ambaye hastahiki. Manake ukimpa pesa mtu kwa kuwa umemuona ana shida, yeye akafungue kigenge kikamsaidie, mwenzio ndio umemwambia sasa akapiga vitu, jioni unamuona kakolea tika tika. Huyu bwana tabu anoipata, mimi nampa pesa akafungue genge apate maisha, mwenzangu anaenda kupiga vitu. Ulimpa mtu siye. Sasa sitarajii wanafunzi, watoto, waumini wa msikiti huu tukawa hivyo. Mara nyingi maimamu mupo, na baba yangu Sheikh Twali kama anachunguza, maana siku hizi kuna uzuri kidogo, choo cha imamu sio cha watu wote, inawezekana pia hatembelee kuona. Katika jumla ya ubunifu wa miaka hii, kile choo cha imamu kinakuwa cha imamu ila yule ambaye imamu kamruhusu, wengine wote huko Nkuru Jumaina. Sasa ukienda katika misikiti yetu mara nyingi ukishikwa na haja, haja inarudi ndani. Katika jumla ya vitu ambavyo upenda kuvikumbusha katika mambo kama haya, swala ni humu ndani, lakini wapi inaanzia? Ni kule ndio inakoanza swala, kule ndiko inakoanza sala. Na ndio maana wanaojenga misikiti, kwa kuwa wanajua kule wanakuboresha vizuri kabisa, unakwenda msikitini, lile kopo kiliona haja inarudi ndani. Kopo lina rangi kama saba, lina utelezi kuliko lopa kwa bamia, halijaoshwa. Alafu kiuliza bei ya kopo, tandika sokoni 200 mpaka 300. Jamani, ndio mpaka kopo linafika hali hii, kopo lenyewe 300. Sasa tuanze kule, wahudumu, imamu, na tuanzeni kule. Kama alivyosema Sheikh Walidi, kuna misikiti unakwenda vioni, unaweza ukatamani mwambie mkeo tuamie huku, muishikule kule chooni, namna kulipokuwa kuzuri. Na ukiingia ndani ndio kama hivi, raha tu, unaswali unaonaona swali. Kwa ni kuombeni, hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, Waswahili wanasema ukibebwa bebeka. Sina maana kuambia kina Ustadh Saleh waliotujengea msikiti huu feni ikiharibika wasitununulie, lakini wimbo mbaya halelewi nao mtoto, hatuombi iharibike. Lakini linafrit, ikitokea mimbabi bahati mbaya imeharibika, tusingojee mfadhili, tuwe mara moja tunachanga, tunaweka mambo sawa, na sisi tuonekane hii neema tumeipenda. Sio tena naambiwa imamu, naibu imamu, shekhe kapumzika, lakini wewe ndio naibu imamu hapa, tunakuomba hii switch imeharibika, mpigie simu mfadhili kule, switch imeharibika. Switch wa madhara kama switch, switch nayo tumtafute mfadhili. Lakini tatu, ikitokea wamesahau hawakutununulia mashine ya kusafisha kapeti, tuchange tukanunue.
tuchange tukanunue, hizi zina mashine yake ya kusafisha. Atasi kule kwetu Ghayabatul Jubi Maputo tunayo, tumenunua wenyewe, hatuna mutabare, tumenunua wenyewe msikitini bana. Ustadhi Huseni ndugu yangu, kama amuna njoo wazimia zime. Ili mradi msikiti uendelee kupendeza, chukulia hivi sisi hatuna haya. Nyumba zetu zinavutia, zinapendeza. Nyumba ya Allah ndio ionekane iko rafurafu. Wapi yalipo mapenzi yetu na dini yetu na kuithamini dini yetu? Hii ndio inatakiwa ipendeze zaidi. Na ikiwezekana miaka miwili mitatu na sisi tunabadilisha rangi. Mwisho. Naongeza tena, ndugu zetu mulio tujengea msikiti huu, tunakuombeeni kila laheri kwa Allah. Mungu awaongezeeni nguvu na mufanye maeneo mengine kama hivi na zaidi ya hivi. Na wala msirudi nyuma tena mukasema mnachungulia wanafanyaji. Ukifanya waachie. Katika jumla ya kasoro nyingi za wajengaji wa misikiti, wakishajenga wanaendelea kufuatilia. Sio kufuatilia kwa nia njema, yani wanatamani watawale wao. Inafika wakati hamuruhusiwi hata kutia fatha mpaka waseme wenyewe. Mpaka zile vile vipaza sauti vikiharibika, marufuku kuvigusa, waje wafanye wenyewe. Na hayo yapo na Dar es Salaam hii. Usifikiri labda mimi nasema kwa kuzomoka tu, yapo. Na maimamu wanataka wawe wao, wanakaba hapo hapo. Shekhe, kuna msikiti umejengwa mpaka ikitaka kufungua ndoa marufuku, mpaka muambie. Lakini wamejenga wao. Dar es Salaam hii hii. Nyisi mmelala, amfuatilii majambo. Yaani mtu kakufadhili, lakini kumbe kakusudia akuburuze kama ngamia. Sasa tunakuombeni na misimamo yenu kwa sababu tunajuana. Sheikh Saleh na timu yetu tunajuana, tuendeleze msimamo wetu ule ule. Tufanye kwa ajili ya Allah, tuwahimize yale mazuri, tuwaachie wafanye, tukitembelea kwa uliza kuna nini tupate kushauriana. Lakini hamjapoteza. Mtume Muhammad asema, man bana lillahi masjidan walau ka maf'asi quta. Yeyote yule aliyejenga, sio kajenga tu, kajenga kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Nini alishojenga? Masjidan. Msikiti wote unaitwa msikiti, masjidan. Na kila tutaamim, uwe wa gorofa, uwe wa chini, utakafukua masjidan. Wote ule. Tena msikiti wenyewe Mtume akasema wala uka mafasi kutwa. Hata kama ule ukubwa wake ulikuwa unafanana na kiota chadie, tongwa, kisosi, shorwe kule nyumbani Rufaia. Tuna ndege Sheikh Saleh tunamuita kwetu kisosi, die, tongwa. Wadogo wana vijumba vyao wale. Sasa msikiti mtu kajenga, hata kama una ukubwa, haya msikiti ukiwa kama vile, mguu unaweka wapi? Kichwa kinakaa wapi? Kuna msikiti gani unakuwa kama hivyo? Ni kuonesha mpaka wewe unaichangia 100 unaingia. Mpaka wewe unaefagia unaingia. Mpaka wewe uliyetoa fikra viatu vivuliwe hapa unaingia. Maana siku hizi kuna watu wanataka kuishi, yani maisha ya sasa hivi karne ya 21, anataka tuishi katika karne ya Mtume Muhammad. Umefeli mjomba. Anataka kuswali na viatu sunna. Ala nyinyi na vituko nyinyi. Shekhe, wa man aasha fi ghairi hinihi mata kaiban. Yeyote atakayeishi zama sio zake atakufa kibudu, atakufa kifo kibaya. Shekhe, tupo karne 21. Unataka tuishi karne ile ya 7? Hivyo unajitambua wewe? Ndio matokeo yake TV haramu. Unataka turudi kule sunna. Unaswali vipi na viatu? Mikeka ya wakati ule ndio hii, milioni 2, milioni 3, kiatu chako 7800.
Yani wa Uislamu ndio tena hata uchunguzi ya upimi sunna kuswali na viatu na buti zako za kuzia miogo sokoni unataka kuja kuswalia humu? Eh jamani, hizo sunna zenyewe basi. Kwa hiyo mpaka wewe uliotoa fikra, jamani, viatu vivuliwe hapa, unaingia katika kusimamia. Ukifanya hivyo umejenga msikiti hata ukiwa mdogo vipi. Sikiliza Mtume Muhammad anatoa jibu hilo, anasema bana Allahu lahu baitan fil janna, atamuandalia na kumjengea Mwenyezi Mungu mtu huyo nyumba ya kwenda kujifaharisha na kutamba peponi. Wajenzi wetu pamoja na sisi, Mwenyezi Mungu atujalie kule peponi tukapate nyumba, tukaburudike na familia zetu, tukaburudike na wake zetu, maana kepepo bila mkeo hainogi. Baba yangu Sheikh Tali na mlezi wetu Sheikh Ahmad, Sheikh Adam Ahmad, msikiti mzuri na vipaza sauti nasikia vinaita vizuri, na kuombeni wanafunzi mnao na darasa liwe hata ikiwa wiki mara moja. Zamani wakati mzee na nguvu zake, nakumbuka alikuwa anasomesha mwenyewe, lakini naamini pengine anaweza akajiuliza, sijui kama inawezekana, lakini wakati ule alikuwa anasomesha mwenyewe. Mara moja moja tulikuwa tunakuja tunakaa nyuma kule, mzee mwenyewe anasomesha, sababu sisi sio watu wa tajwidi, lakini alikuwa anafundisha fiqi, lakini na somo la tajwidi hapa lilikuwepo. Mimi nalikumbuka bado lipo, unafundisha wewe mzee, manake fasaha ile ya mzee ile Huseni na ujanja wake hajapata fasaha ile, anaipa tu fasaha ile, hatari shehe. Tunatamani darasa zile ziwepo. Msikiti unahoika kwa darasa, msikiti hauhoiki kwa kanzu nzuri, msikiti hauhoiki kwa sauti nzuri ya rasti na aje minasika kwenye mihirabu. Ili nabaki kuwa tunaswali, kuuhoisha msikiti ni darasa. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wangu, taniwia radhi kwa kutumia dakika nyingi. Kila mmoja akae kwenye nafasi yake ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku nayo. Wewe Mwenyezi Mungu kakuruzuku hodari wa kutunza kisanduku cha sadaka, baki hapo. Na wewe ambaye Mwenyezi Mungu kakutunuku sauti nzuri ya kuadhini ili watu waje kusali, kaa hapo. Na wewe ambao shekhe kakuteua utasalisha, kaa hapo. Na wewe Mwenyezi Mungu kajalia shekhe kakuona kwa jicho lake uwe ni mjumbe katika baraza fulani, eneo fulani, kila mmoja akae kwenye eneo lake ili tusimamie msikiti huu, na wale waliotufadhili siku ya kiyama waone tumewafikishia na tunaupeleka mbele ya mikono salama ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.